Seigneur pour chaque fois. Alléluia. Amen. Nawe na album ta sigana. De na album idato. Eh. Yo ya we makeria neo the latest. Na neo ya idato mwa buduni bwana. Kwa kwa ihinda riri de na idato. Na kuri onyembo ige cie parking. Oh. Sietereire. Ewa na sia mani tureherwo. Oh, wonderful. Mm. Na riu kumagia riri ya wa kianjiririe kurecord nginya ya hari ukinyite. Ndwagite tumaundu temanitie na tumuturiri-ini uyo. Ito ingi we. Ta riu ngiambia kuhina nyimbo ciakwa tondu ndainaga ringi ngabundithia kwaya rwimbo. No ngicoka ngikorwo na ga challenge. In 2011. 2012. Ndari na thina wa mwiri muno. Ngirode na cancer. Really? Cancer ile muiguaga. Tondu anga nitayandikaga utumaga leti. Ndo na atari andu-ini. But ngai akindeithia. On 2012. Ngikorwo ndina gathari kau ka therapy icio. No acimenya therapy. Isio ma radio therapy. Liu de mwego mwete kinya hata thibitari. Oh, hau nho inyi wako wabili. Gomete oguo. Nuu ni uweko mire muno na torodu rena guo. Alafu dawa isio ni shitoma amobe iwe urumo no mwiri. Ewe chikale te ogo geta anda inegi. Wakanwe bogoka. Nita kusifu. Sita kufa. Ureo muru waru. Die muru waru. Dige geta anda inyi. Sita kufa nitaishi ili ni seme matendo yake Mungu. Hallelujah. Na kinyagia hau giambia kuina. Ngeciria tiko ya kodi githie dauma giuka ngigia na nyimbo nyingi msaada wangu. Ngigia na nyimbo nyingi yako menya ati tiga ni Ngai ni ndingihota. True. Tondu ga thabari ga ukari kari tu muno tondu ndero iri ndare ni ndaiguire ngoro yako ya hinyirika muno. Na ngirigwo mundu ekaga ati. Ngirira ni ukwirigu akiroka undu ta kau korwo guo. Ngirira muno ngicoka riu ngicokaniriria. Rĩu niĩ ndĩrenda ũnjĩre what next ũkwenda twambie kũ akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩrerirwo no mũhaka thini ũnyonyo akĩnjĩra aca hegũthiĩ ũnanona nĩũthiĩ treatment yothe so rĩu ngĩambĩrĩria ũini wakwa hau ngĩmenyaga atĩ ona hau nginyĩte nĩ Ngai ũtũmĩte nginye ngĩmenyaga atĩ ona treatment kuona nĩ Ngai so ngĩona kũrĩ andũ mahinyagĩrĩrĩkaga marĩ mĩciĩ me nĩ arwaru matirahota gwĩka atĩa matirĩ na mbeca kinya cia gũthondekwo niĩ ngĩona Ngai nĩ ahete tondũ kũu wĩra-inĩ nĩ matũteithagia mũno ngĩthondekwo ngĩgĩka atĩ ngĩtuĩka wa gũthiĩ na mbere wega rĩu hau ndio gĩtanda-inĩ kĩu ndĩ kĩmotherapĩ-inĩ icio okay ni kukate kindogo ningependa uchanganye na Kiswahili ndio wanaotufuatilia waelewe hii story sawa so nikiwa kwenye hizo ma kimotherapy hizo ma radiotherapy ndio Mungu akaweka wimbo ndani yangu nitakusifu Bwana na sitakufa nitaishi na ili niweze kusema matendo yake Bwana. By the way, nyimbo zangu most of them ni za Kiswahili. Kwa sababu kama ni kazini tunachanganya. Tuko wengi sana mchanganyiko ya malugha. So inabidi ili niwafikie pia hao. Ili hata waweze kusikia hiyo testimony yangu. Naimba kwa Kiswahili sana. Okay. So hata iwe Makeria nilipotuma nyimbo huku sijui ilikuwa picked aje. Lakini okay. Nashukuru Mungu kuwa pia nayo inanihubiria. Nashukuru sana. So nikaimba hiyo volume 1. 2014 nikaitoa. Na video sasa. After sasa unajua nywele pia ilikuwa imeisha. So sasa exactly. Sasa nikajua siwezi toa video nikuwa mnyonge sana. So nikasubiri mpaka nikakuwa strong. 2013 nikashoot. 2014 nikaitoa. So hiyo ndio album yangu ya kwanza nitakusifu. Wonderful. Hey, so you are a cancer conqueror. Survivor. Not a cancer survivor because I am a victor. You are a victor. Yes. Wonderful. Ni mudu wina charges. Okay, nidirageria gwiciria ihinda-inĩ tarĩ kũrĩ kuna watu ambao walikutenga, kuna wengine walikuacha, you know, kuna vile habari zingine zilikuwa zinakuongeresha kuisha lakini kuna vile Mungu alikuwa anakunenea. How can you encourage someone who is in such a situation? Nashukuru Mungu kuwa nilipokuwa
kwa hali kama hiyo. Mungu alinisaidia nikawa na watu support, yani ilikuwa all everywhere. Sasa kama ni watoto wangu walinishikilia sana. Bwana yangu alinishikilia sana. Kazini, kanisa, hata sijui niseme nini. Walinishikilia. Hakuna mtu ninaweza sema ati huyo sasa alinifuta nyuma. Angalau wote, ndio ninaweza tu kuuliza wenye wako na wagonjwa kama hao. Tafadhali shikilieni hao watu. Nawe mwenye ni mgonjwa pia ujishikilie. Kuwa positive. Wacha kukaa tu hapo ati sasa nimekuwa mgonjwa, nitafanya nini, sasa sijui nitaenda wa. Just lean on God. Amen. Na atakusaidia. Kako kafaidhi kadogo nilikashikilia. Na shukuru Mungu alifanya kazi nako. Amen. Alifanya kazi na hako kadogo kenye nilikuwa nako. Kwa sababu Mungu anajua udhaifu wako. Ni kweli. Ata utumia huo udhaifu na kukuinua. Amen. Those are some of the charities enye Helen Kamau amepatana nazo katika safari yake ya uimbaji. Na ndio maana tunaendelea kukutia moyo na kukutia nguvu ya kwamba you should not give up in the situation that you are in. Exactly. Mtu asitupe tumaini. Usitupe tumaini. What are the things that you are supposed to do at that particular time? At that particular time, yeah, when you come godo. Ama wakati wenye you are at your low levels. At challenges. Just stick on God. Sticking on God. Stick on. Yani, nimegundua Mungu aweza kakuachilia. So, nikarudi nikaimba wimbo unaitwa Wanijali. By the way, nilishukuru Mungu kwa church. Kwa congregation hivi. After nishapona sasa. Nikarudi kwa church, nikaambia mchungaji wangu, nataka kushukuru. Nashukuru Reverend Jehi amenishikilia sana. Kanisa wapi? AIC Nyahururu. AIC Nyahururu, ya. Haka nishikilia, tukarudisha shukurani baada ya kupona. Nikaimba huo wimbo Wanijali. Yani, nilisema, yani God you still care for me. Embu tuimbia kindogo. Wanijali Baba, wanijali Yesu, wanijali Roho, no mana nina kusifu. Wanijali Baba, wanijali Yesu, wanijali Roho, no mana nakuinua. Nikamshukuru Mungu. Alafu unajua naye shetani huwa hachoki. Na ananyemelea. Kwa hivyo wakati umepigana vita moja, nimepiga vita ni na wewe. Nimefikiria nimeshinda. Nikakaa tena. 2016 nimetoa Wanijali. 2017, 2018 niko tu sawa. 2019. Last year March. Isha rudi tena. What? Eni. Isha rudi. Kurudi sasa, nikaenda mpisha hospitali. Nikapitia tena hizo. Hizo vitu zenye nakwambia. Zenye huwa mnaona kwa radio, kwa TV. Tunaona kama ni ndoto, kama ni mapicha tu. Tena ikasemekana kuwa, I'll pass through the same treatment. Sasa Helen ufanya nini? Helen naye akasema, ulinisaidia mara ya kwanza. You are the same God. Yeah. Mwenye hata sasa uko. Okay, after kusumbuka sana kwa roho. Unajua kama binadamu. Haikuwa rahisi. Lakini wakati nilikubali na nikakubali kuwa I will go through it again. Nikashukuru Mungu, nikamwambia sasa tena tumwabudu Bwana. By the way, hiyo song nilitoa, nilikuwa nimeiandika, but it's like, ilikuwa inanihubiria sasa tena. Uwe makiria moreli uniguona. Uwe ni zaidi ya vile ninakufikiria. Kwa sababu sasa, nimeona unaweza tenda na unaweza tenda na tena na tena. Na kwa shamba lake, ninasema halina nini? Kai. Haliishi. You see, it's God of all seasons. True. So, nikasema, this is another season. Na sasa Mungu, kama ni another season, so you are still with me. Amen. Nikasema, sasa Mungu, nakugojea. Nikaanza hizo treatment. The first chemotherapy nililia. The first and the second one. Because nikuwa nauliza, kai, again. Nikasema,
iyo ka kitu kana niongelesha na huko sitaki kitu ya kunirudisha nyuma. Mm. By the way, I like being positive. Aha. In every situation. Yeah. Hata kama ni ngumu aje, mm. I want to be positive. Mm-hmm. Nataka kuendelea, sitaki na huko nyuma. Mm. Nataka kujua mm. after hapa what happens. Aha. I want to see God akiwin. True. Sitaki kuona mtu ana ananirudisha nyuma. Mm. Na hata kama ni hiyo kamuheho ka shetani. Kaa kando. Amen. So nikatibiwa tena. Uh-huh. Last year. Mm-hmm. Nilimaliza treatment in September. Last year. Uh-huh. Na sasa ujue, the first time hiyo ya cancer ilikuwa stage 1. Mm-hmm. Last year, wananiambia iko stage 4. Oh my. Sasa unaniona kama mimi ni mtu wa stage 4. Uh-huh. So it's all by God's grace. Mm. Sasa nikatibiwa, nikamaliza hiyo September. Mm. Nikakaa, nilitoa huo wimbo in October kwa sababu nilikuwa nimeitoa. Mm. But sasa singeitoa kwa sababu ya hali ya mwili. Yes. So in October. Mm. Tena nikalaunch wimbo huo. Aha. Glory to God. But so far. Mm. Siwezi complain. Aha. Nashukuru Mungu sana. Amen. Because out of that testimony, mm. imesaidia wengine wengi wenye wako chini sana. Nikienda huko hospitali nakuta watu wako chini. Mm. Naona analia na mmoja. Ati nimeambiwa niko na kansa sijui gani. Na mwambie unaniona hivi nimetoka chemotherapy. Mm. Unaona? Naye naona na amechangamka. Mm. Naye mwingine anasema sijui alikuwa na nini. Mm. Yaani anaona kake hata kalikuwa kadogo. Mm-hmm. So nashukuru Mungu kwa imeinua watu wengine kuendelea na safari zao. Amen. Na kuendelea na maisha yao. So kama wewe muimbaji sasa umesema mimi sitaimba, sijui nimekuwa, sijui sina pesa, unajua wengine sasa wanasemaga tahadi ya pesa. Mm. Si heri uwe na health na ukose pesa. Oh. So nashukuru Mungu kwa amekuwa on my side all through. Amen. Na uimbaji wangu umetokana na hali zenye nimepitia na labda watu wengine. Amen. Lakini sana sana nikimshukuru Mungu sana kwa nyimbo zangu. Glory to God. Amen. What a wonderful testimony yenye tunaendelea kupokea kutoka kwa Helen Kamau. At the nine yoli, they knew ago. It is not there to destroy you, lakini iko pale ili Mungu ajitukuze kupitia hiyo hali. Kuna wimbo yake nyingine nataka kukuchezea, inasema mwabuduni Bwana. Tusikize na Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu. Tugecokereria nieguthi na mbere agitwiraga maundu maingi matiganite. Nie magimurora ndirona ahana riri wa Jehova. Ite kumenya kahoa gaka kagereirio kundu-ini kwiruo nigetha gagituike ga gucangarara. May God strengthen you on our way how uritwo ni hinya to the glory of his holy name. Mwabudu Kamau. Amen.